Sasa tofauti na abstrait na hii ni tofauti gani? Ndio hii. Mm. Hii africain kuiuza ni nguvu juu ayu maana yake bien. Mm-hmm. Mais lakini hii ni ya bazungu na watu wengi walisoma intellectual. Ah. Mais lakini hii hata Alright, ni Transit Line TV kaze mu kiganiro cyacu ndi gikondo nari ndi gutembera ndangije mura n'umusaza uri gushushanya kuri street ku muhanda to so ama tableau cyuzo genda umpereze iriya n'abantu bayibone just come bro. Yeah. Muvuye uri kwishushanyiriza ku muhanda don nsanze ari mu kazi ndangije ndamubwira so reka tuganire ariko ikibazo mfite nuko akoresha igiswahili gusa genda zakoresha ikinyarwanda bakoresha igiswahili ubu sinzi kuno turi buze kubivanga ariko nta kibazo ikinyarwanda aracyumvamo gakeya kanakiganiraho gato ariko reka tuze no kubivanga byose igiswahili n'ikinyarwanda tutacangiye kila kitu kinyarwanda na kiswahili lakini kinyarwanda unasikiaga nasikia sawa sawa fresh reka dutangire noneho tuganire reka nangirira ahangaha ndebe ku ucyumva ndagira ngo umbwire amazina yawe nigihe watangiriye aka kazi mitawasimuria tu sijari majina yanje yao majina yanje ni Kafindo Kabenz Paul. Kafindo Kabenz Paul. Ulizaliwa wapi? Mimi nilizaliwa Kalemi. Kalemi. Huko ni Kongo pale. Ni Kongo Shaba. Shaba. Ulikuja Rwanda lini sasa? Waje mu Rwanda ryari? Nilikuwa Rwanda mu mamisho ya kazi tu. Ya kufundisha batoto na kuchapa mabilaka bitu ya bili tu. So ulikuja mkuchapa mabilaka pale, ulifika hapo, ulishaka. Ulibaki, kwa nini ulibaki Rwanda? Nilibaki Rwanda juu niko na ma programe mingi Rwanda na niko na makaunda mingi Rwanda. Hivi sasa hivi bitu ulibianzaga siku gani? Hivi bitu sinakwambia kama nilibianza depuis 88 et 78. 78? Unafanya kazi hii? Pona ni miaka mingi sana. Hivi unabiuzisha ama tu ni kuchapa tu alafu unaweka nyumbani? Hapana, nachapa na nauzisha na huko binye napana makado. Kwa nini sasa unapana makado? Kwa nini hao watu napatia makado waweze wakaununua hivi? Na wakununua mananunua na makado na nikajusa kisi yoye hapa huko journaliste mimi nasema mbomi na furaha journaliste tutaleta photo yako nikufanzie merci portrait cadeau nisomasikia kama cadeau iko mu niveau ya publicité artistique. Alafu nataka uniambie my story artistique. Hivi vitu bilianzaga huko Afrika siku gani lini yani? Nilianza ni upiti sana sina kuelezea ni 78. 78 sinikuwa niko upiti sana. So ulianzaga uko peti. Alafu Rwanda unapaka ulishapaka miaka mingapi? Rwanda niko 25. 25. 25. Alafu kwa nini uongee Kinyarwanda? Kinyarwanda na kisi. Ama ni majirani hawakufundisha Kinyarwanda? Nasikia Kinyarwanda lakini na kukiongea siwezi kutumia. Lakini hivi nikiongea Kinyarwanda naweza kunisikia? Inaelewa kusikia mimi lakini kukisubiza ndio inaelewa kwa shida. Ndio unavichangia sana. So mzee Kinyarwanda cyo kimucanze. Musanzani gikondo. Ari kwishushanyiriza ndanje ndamubyaga se warese tugakorana ikiganiro arangije arambye ati nje nta kibazo twagikorana. Ariko ikibazo nyine njye y'ikinyarwanda ndacyumva ariko kukivuga ni danje nago bishoboka. Urumva noneho nini igiswahili cyo muri Kongo hari ubugomba gukoresha icya Kongo sana. Urumva nyine abari atari. So hari abana wigisha abana bakiri batoya ushobora kuba wigisha ibi ngibi? Ba mingi. Ba moya kinduhengeri. Pale kinigi tuko na centre ya kufundisha hapa Kigali.
hapa ku Kagari tu kuna centre ya formation kufundisha ba petit ba age ma 5 ans 10 ans plus tadaza kuna ziona gani biko na talent talent zao eh talent unaangalia a partir ya kruki na idée na courage ndio unaona talent ya petit na nalo kwa artiste et ça vile ruingeri ruingeri tuko déjà na ba artiste benye bana bana kwa déjà ni ba artiste bana anza kufanya ma publicité zabo par banisha toka musante Hanga hana bonye uturanye n'abantu batandukanye benshi banagukunda baragukurikira ubuse bajya bakugurira amatablo ubona wenda bagusura mu buhe buryo Kinyarwanda nyingi sana uski bakilia ni ba tofauti tofauti kubakilia ba mukartie bakilia ba mufili kubakilia ba mbalimbali ça dépend na ma œuvre d'art na ma style surtout ma coutume rwandaise ima mwami mangombe ya kimwami ili ni ma coutume rwandaise iko na bakilia ba Nyarwanda. Sasa hizi makutimi rwandeze hivyo inachukuaga muda gani kuitengeneza pia? Kutengeneza? Kama niko na courage. Tableau moya. Kama niko na courage kwa kusema ni finole bien na leo ifanye journée moya na inaisha bien. Sasa hii ari inakusaidia nini maishani? Nigufashiki mu buzima. Hii. Naipenda tu. Lakini ba petit benye mimi nafundisha bana faidia na beko bien. Njoo faida na mimi yangu. Niko papa. Napenda pepinier ba toto ba komale na talent. Juste on a déjà mie déjà nisha zeka donc nafanya niache ile tala kwa batoto. Na ile batoto nabo bakiane nayo tu mwenyewe pekee yake. Bakiane nayo nikufe nayo. Ndio naendaga nafundisha nikienda Ruingeri nafundisha kama niko hapo nafundisha. Unaona kama watu wanafurahia sana. Hizi maportrait. Watu wanafurahia sini brother wanafurahia. Inauziwa na batu kuko ma style za bazungu. Surtout ile ma paysage bazungu wanapenda ile paysage. Kumbe bazungu wanapenda kama paysage. Kwa nini wanapenda kama paysage basi? Kwa sababu hawana paysage. Ndio wanapenda na ma hii ma portrait. Sasa tofauti na abstrait na hii ni tofauti gani? Ndio hii. Hii africain kuiuza ni nguvu juu ayu maana yake bien mais lakini hii ni bazungu na watu wengi walisoma intellectual mais lakini hata mtakiona tu mtu raia anaona huyu ni nani, acha niipeleke tu huyu ni mwami Google ba difference. Safi sana. Hivi ushaka hapa siku gapi? Mie Gikondo micro pandisha naikalaka siku mingi naenda Ruingeri. Juu mimi naishi mara mingi Ruingeri. Hapa Ruingeri ndo naishi pale. Hapa tu Gikondo ni kupita pita. Hapa nilikuja tu kufanya intervention ya petit mwenye nilifundisha na kumpatia mashema na kapita naenda Amerika. Hivi siku kidogo narudia Ruingeri. So petit wako alienda Amerika. Alienda kufanya nini? Maisha ama kusoma? Mbo yeye alikuwa anasoma théorie mais comme pas tia pratique akakuwa artiste anaweza kuchapa mais lakini alienda Amerika ya ki ya film ya ki acteur so yeye alishaingia mu film ndio masomo kuna somea sasa Amerika. Ukiona watu wanatembeaga hivi wanakuja kuangalia hapo wanaangalia ma portrait yako, faida gani unapata yani? Mimi napata tu faida kwa kuona kama kunaelewa kuwa mtu mwenye eko interesse anakuwa mu artiste huyo mwenye anakuwa anasema na mimi nataka unifundishe bitu ya vile. Donc sipendi kufichika a yangu
kwa kusema mtu asione ubie nisipane na donc mimi naifanya ipublie yani mtu akipenda tu namfundisha eh mtu akipenda namfundisha kwa na courage yake sadipa na courage juu ile experience ya kufundisha niko nayo yeah hivi unaishi na Wanyarwanda aje yani ni kama ndugu hawana watu wanakuja hapa wanakuonea niambi unaishi na Wanyarwanda kivipi Benyarwanda si ni bandugu tu tunaishi pamoja basi ule petit mon nilifundisha anaenda Amerika si ni Mnyarwanda Yani ulimuona mutara yako ulionaje kwa nini ulimfundisha uliona kama anaweza kufanya hizo vitu e, nilimfundisha na nikamwacha nikaenda Ruwengeri nikafata trois ans corona ikanikuta kule Ruwengeri nikarudia nikakuta alisha evolue plus nikamuongezea zingine kisha akapata sponsor wake mmoja wa American bakaanza kucheza film na ndio alienda sa America kuendelesha experience masomo ya film sasa niambie kama nataka mtoto wangu aendelee na kudese kupiga madese kama haya art kama hizi kama mzazi anapaswa fanya nini sababu kama ni wewe mzazi unataka mtoto wako nimfundishe na kupatia devi unamuzia material kisha namuangalia mateste kwa makroki zake kama ni dessinateur kama anajua dessin namuongezea dessin kisha namu former ku peinture alors toka mu artiste wa bien et juu hii art inalomba courage kama kuna courage aweza kufanya kitu kama kuna courage unaona kama ni kitu mwa simple kiko kiepesi mimi kama uko Paris utaona sana kitu mwa grave eh kusema umaliza hata tableau mwa hivi unaona sema sitaweza Uruki mie deja niko na ile experience na unasabili kitu mwa simple art inasaidia nini kwa watoto ifashicha bana kushushanya kugira madese nkaya nyine inawasaidia kumafaso sono na sasa kisuli mimi nakuelezea anenda Amerika inamsaidia kule Amerika deja iko artist donc kama anasoma theory na mie unamuleta na muongezea pratique donc unaona ana evolue ulia kukua mtu mu quartier mwenye ana métier donc ana komale kuna métier et juu hii ni métier hivi ni miaka mingapi uko nafanya hivi vitu depuis 78 niliambia lakini miaka mingapi yani professionnel ni miaka mingi sio naona déjà 78 78 ndio niko na najifundisha mpaka ndio kwanza niko najifundisha alafu career ilianza lini bo ma career ni ma a partir ma 2000 ma 80 pale déjà naanza ku lancer na kwa artiste mwe na lancer sianza kupata experience ya kufundisha juu na mimi ningaliki tu mwanafunzi si ayua ma secret mingi hizo ma 80 alafu anza kufundisha siku gani nilianza kufundisha depuis ma manonant niko deja niko na experience naanza kufundisha kupanda tipa kwa hivi na ndelesha niko nafundisha manonant ndio ulifika Ruwengeri ama Ruwengeri Ruwengeri ulifika lini Ruwengeri niko na piti yangu manager mtu natumikana yeye ndio anaishi Ruwengeri sasa mimi naendaka tu Ruwengeri kama na kazi kufanya intervention ya kufundisha batoto na ku msaidia mama bila kama fulani venye vile mshinda juu na ni artist sasa inalomba intervention yangu juu mimi ndio maître ndio mnaona niko Ruwengeri niko Kigali niko Kisenyi Kisenyi unafikaga pale Kisenyi nako niko na bapiti venye nilifundisha beko pale Kisenyi okay Mimi kufasuta kwa mimi naenda nikiona tu mwenye kuna courage. Ya unamsaidia. Namsaidia kumfundisha juu bali mimi niko nafundisha. Njoo ba faida yangu juu njoo publicity kusema tuko na metri fulani
ndio mwenye anatufundisha hivi na hivi na hivi ndio siransi yangu manake fasi yote nafundisha batu yote mananipatia ile respect kusema ke ule mtu haiko mchoyo ndio haiko ni porte que l'artiste ndio atafundisha ovyo ovyo sababu experience hana kuwa artiste mwenye anaelewa kuelezea mie siwezi kufundisha bia anakufichika ma secret Yana najipenda sana. Yana najipenda sana. Sasa mishuguli. Kwa nini unajipendi sana? Kwa nini unafundisha wengine? Sijipendi sana juu ya nini? Juu mimi Mungu alinipa talent gratuit. Juu mimi niko artiste de talent. Sasa ile talent yangu nafanya na mimi naipana. Haiko ya kusema niuzishe. Naipana na mimi kubatu mwenye Sono hata bofie bwa hivi maro wengiri tuko na bobo wenye bwa mingi Buna penda desen Buna kia pali kusantri, buna chapa Hivi mtu akikuona nasema ule vie sasa mbona ni mzee Kwa nina najiendesha mwa ule vitu ya marangi nini Unamuambia kani? Na basi namuona sa vile ni mwenda wazimu mina nyamaza Ngacha Kwa nina namuona kama ni mwenda wazimu? Basi mini kwa nafanya are yangu Kisho kiumele sasa mimi nenda na ningiza mambo ya marangi. Mimi takaona huko normal. Kuna watu walishakwambia hivyo. Yaani wanakucheka tama wanakukata nguvu yani. Basi unaona maisha akukosaki critique surtout si banye tunafanya makazi. Kuko binye bana critiquer na kuko binye bana féliciter donc bana changa mabitu. Sasa na wewe utakipe wa kukritiquer wa kunini? Wewe unajaranje tu na mafe zako unachana na watu wa dunia. Juu watu wa dunia wana maneno true sana. Kuna mzazi hivi anatufuatilia kwa kipindi anataka mtoto wake anaye ajue jinsi ya kudesine kama portrait hizi. Unaweza kumwambia nini? Ushauri gani unaweza kumpatia? Mbo kama iko na ule kama ule mtoto anapenda peinture. Amuse matériel afanye peinture. Du peinture. Ina saidia watu mingi. Ina lomba ku irespecter. Donc on a eu à Kabulaya ba peintre ba mingi ba Picasso banani banani ni ba patro. Non. Na ndio maana petit a qui évolue mon peinture na na respecter. Na pas choko patro. Hivi maisha yako ni maisha ya aina gani? Unaweza kuishi bila kudesine? Mie? Kama nagonjwa. Kama nagonjwa siwezi desine. Jupa ni mkono itatetemeka. Mie kama sigonji. Ile kudesine kila siku iko sawa vile entrainement, iko sawa vile mazoezi. Yani. Juu kama nikifanya siku mingi si desine. Yeah. Na sababu. So ndo maana kila saa una dessiner. Kila saa na dessiner ni kama entraînement. Ni sawa vile entraînement. Sono na ta jouer. Donc ata ku professionnel. Inafaa kila siku naenda kwa entraînement. Lazima kazi. Ndio kazi. Mimi ni professionnel juu akikosa entraînement atakuwa bovu. Anaonekana deja atenda na sababu miguu ya benzake na makaunda. Donc inafaa kila siku anaenda kwa entraînement. Ndio sasa na mimi nafaa kila siku na dessiner. Juu kadiri kina desine kila siku na ndio na mimi niko napata ma idee na ma experience. Juu naona ER haina mwisho. Juu naona metro wazo ni Mungu ndio grand artiste. Sasa shit tuna copier. Ma œuvre ya yani Mungu ndio anaisha. Mungu ndio alifanya. Ya Mungu ndio iko naturel. Shit tunafanya artificiel. On a bidu biote mais Mungu aliumba ndio sisi tunachapa mamai ma miti batu manyama manini ile yote ni maevre ya Mungu. Sasa sisi tunaenda tunayokopie. Yaani Mungu ana originali sisi ni mapirate artificiel zetu hizo. Hivi kuna watoto wanaweza kuja hapa alafu nawafundisha sisi ya kudesine ama ni paka pale centre. Sasa watoto kuja hapa kubafundisha. Haiwezekani juu naona ni kuangara. Italeta kila mtu anapita yani. Ni kwenda kuko ka centre kadogo hapa kakari ni kubabeba hapa chini. Hapana kionani Ruwengeri. Kuko ya Ruwengeri kwa par. Okay.
Yapa kagari iko nayo pale. Na hapa mnafanyaga siku ngapi? Kwa wiki. Ya hapa juu ni kwa masomo. Mm. Tunafanya ni kwa weekend siku mbili. Eh, weekend siku mbili. Mm. Alafu wazazi wanapenda. Eh, wazazi wana watoto wao na desine. Eh, wazazi wanapenda kupenda. Mm. Basi ukiona mtoto yako anakufanyia foto yako anairisi, au utasangana? Unashangaa. Eh? Mm. Hiyo. Inasaidia kanini? Kiakili. Yaani kwenye akili ya mtoto. Akili ya mtoto? Mm. Donc kama anajifundisha dessin. Mm. Inafaa kwanza na soma. Jua akipenda dessin sana. Ju dessin itamuvuta. Anapenda pesa. Kisha ile courage ya kusoma tena anatupa. Mm. Eh, sasa nalomba akuwe na soma kwanza. Sono saki suli mwenye nifundisha nina miriki. Mm. Niliwanza kumufundisha na anisha maliza sekondari. Mm. Yeah. Okay. Yeah. Hili kuina anguka. Achu kwanza nisimamisha hapo kwana. Ule deja unaona salikuwa nisha kwa mtu mkubwa. Yeah. Alikuwa mwaka gani? Sekondari? Yeah, alikuwa nisha maliza sekondari. Ah, okay. Yeah, njumi nilanza kumufundisha desain. Mm. Yana alikuwa najua teori, pratika ya juu. Kisha akaingia ku universite hapo. Mm-hmm. Akamaliza na universite. Niko namfundisha tu ile dessin. Mais lakini totem yake nilionaka anapenda tu animaux. Mm. Eh, ana collection kusema huwa atachapa paysage anaogopa. Ubia atachapa kitu kingine anaogopa, mimi ma animaux. Mm. Ndio dessin anapenda. Okay. Mm. Yeah, na mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Sijui kama kuna message naweza kupatia wale ambao wanatuangalia sasa hii. Message na ba remercier ba kusikiliza. Mm. Na kuangalia kwa every day tunafanya. Mm. Hakuna shida. Hivi every ni ngapi? Moya. Ama inatokana na every. Every haina prix. Mm. Eh, juu every day haina prix. Ile ile moya inaelewa kwa 5000, ile ile moya inaelewa kwa 10000, ile ile moya inaelewa. Ça dépend na preneur client mwenye anaipenda. Mm. Kusa mtu mweusi analopenda hii na mzungu anapenda hii. Prix itakuwa moya. Ni kweli. Eh, mzungu nalo muuliza hii ni 25000. Mtu mweusi anamuuliza 10000. Mm. Tumsikia yeah. Ba difference. Tena mzungu anazitoa. Eh, mzungu anazitoa. Mm. Juu mzungu anao Valeria R. Lakini Valeria R ni ipi? Ni Valerga. Valeria R. Mm. Valeria R ni development ya monde. Mm. Eh, juu unaona dunia mzima iko na artiste. Eh, donc amuna akuna pays yenye muna ba artiste. Eh, du développement ya monde il a pas ni artiste ba kundana. Mm. Eh, du ba artiste beko na ma création moi yenye ba nalela ku créer mon pays il a présenté pays. Mm. Eh. Okay. Sawa basi vi mimi na nafikiri tulishaongea mambo mazuri. Sasa kwa kumaliza huna contact yote mtu anaweza kupata ya telefoni? Mi telefone na kuuza telefone hata muhima siku. Una telefone? Ama mm. Waliiba? Waliiba. Ayo, muhizi nabo baba. Mm. Mm. Sasa hivi mtu akikutaka na kupata hai? Adresi tu ni hapa. Mm-hmm. Unakuya. Kikondo. Ya Kikondo. Mm-hmm. Eh. Nasema mzee gani? Hata mzee Makizo. Mzee Makizo. Eh, njo jina banajua. Eh, izo izo. Eh. Mzee Makizo. Hapa hapa Jikondo. Eh. Sawa. Batu tu banajua Makizo ni nani? Mm. Juu Makizo mu Rwanda ni moya. Hakuna ba Makizo bawili. Hakuna. Eh. Ah, kuna inawezekana kama kuna mwingine Makizo? Hakuna. Mm. Makizo tu ni wewe tu peke yako. Mimi peke. Acha. Mm. Ni kweli? Eh. Tunaona hata ile dessin kama unaingia Musiaska. Eh. Ile dessin ile chapaka unataka kuingia kwa radiographie. Uliona ile dessin ile paysage pale Musiaska kubwa hivi. Eh, ile kubwa na mangombe ufuga mangombe. Unaona ile? Eh. Ukisoma pale pembeni unaandika Makizo. So ni wewe tu peke yako. Eh, ni mimi tu. Mruanda. Eh. Alafu numero ya manager ni numero ya manager ni kupi? Eh, ndo sawa. 078 078 250 31 67. Mm. 078 250 31 6 7 8 6 7. Donc 078 mm-hmm. 250 mm-hmm. 31 mm-hmm.
6-7. Ok. Asante sana vye Makizo. Merci. Mamwita Muzee Makizo. Na undi wenye. Narambye ati na undi wenye. Na undi witwa Makizo. Ninje nje nyine. Na undi. Arakoze cyane. Abara hanga hiji kondo. Asante sana. Nashukuru sana vye wangu. Namina shukuru kuni karibia. Ya. Kuni pati interview. Ni salamu. Mimi nilikuwa napita pita pale tu nakaona huko unakaa hapo na chapa madesa yako nikasema acha niongee na. Okay. Lakini ulikubali. Basi ungetaka ungekata. Basi takata juu ya nini? Mimi siko mwizi. Tunaona nafanya publicity nje juu. Ningekuwa mwizi ningeficha juu naona hivi sasa uweze wakakuiba hizo. Kuiba wanaiba. Kama lakini ujali. Basi kama muentreprise si wanaiba kama vitu. Ni kweli. Kuiba wanaiba. Ile kuiba haikosi. Okay. Sawa sawa. Mungu akurahisishie baba. Vye Makizo niko yitwa wenyine mu Rwanda. Ya asante sana vye. Sawa sawa. Sawa, reka mushimire hari ikintu twavanzemo indimi ahonga ugashyiramo Swahili rwo muri Congo tugashyiramo Ikinyarwanda kirakitu bikagenda neza. Ariko namusanze hano ndi kwitemberera akorera hano igikondo sajemo. So ushatse wahanyura ukamusura. Ati imyaka hafi 25 mba mu Rwanda ati nabanye n'abanyarwanda neza kandi ndishimira ku uyu munsi harimo abantu bagenda bangura amatabura bari ikintu kiza cyasoreka mushimire nanashimira rero kuri iki kiganiro cyacu ubwo ngubwo nuzahanyura uzaza umuteze imbere muzehe hari nabana yigisha kuri Centre aho ngaho hepfo bari ibintu byiza cyane. So ni Transit Line TV, thank you so much for watching, see ya next time.